Mbona huyu amefia? Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashanga nyumba za wageni zimejaa mizi. Kwa nini? Taifa la habari hakuna manite. Nashanga uma uruma iko wapi dunia? Uruma uruma haipote. Uruma uruma iko wapi dunia? Uruma uruma haipote. Kichwani kwa mtu ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa izaria kichwani kwa mtu ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaroli hata ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara watumie akili wa msaidie. Mana neno msama kwa mpumbavu litamu watu, ila neno msama kwa mwerevu litamu inua. Neno msama kwa mpumbavu litamu watu, ila neno msama kwa mwerevu litamu inua. Zero, zero ni Tanganyika Mount. Bila sababu tumepoteza ndugu zetu. Bila sababu tumepoteza marafiki wasio na afya. Bila sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Uruma, iko wapi uruma? Uruma, uruma, haipote. Uruma, uruma, iko wapi uruma? Uruma, uruma, haipote. Iko wapi dunia? Uruma, uruma, haipote. Uruma, uruma, iko wapi dunia? Uruma, uruma, nani baba? Haipote. Abuneri, abuneri, umekufaje abuneri? Yeah.
sisi wauaji tumekuja kukuokoa mama. Hatukuchomi, tunakupeleka hospitali. Mama, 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 mama
Kuwa mjane niyome
yatengeneze maisha ili mauti japo uende na Bwana Yesu. Yeah.
wanyatima yeye ni mume wa wajane. Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Fanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Walaka wa mane uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Walaka ulioandikwa Wayahudi wauawe. Walaka uliotangazwa Mordekai ya nyonge. Walaka ulio anikwa Wayahudi wa uwawe. Walaka ulio tangazwa Mordekai ya nyonge. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifarume. Esta akiwa imarikia kipo Mordekai. Alirarua mavazi yake nana dushwa. Alirarua mavazi ya magunia ilionyesha ya kwamba naomboleza. Akasimama mbele ya marikia akamwambia Esta mama naomba sikia. Ujue umekuja Esta kwa wakati huu. Hakuna wakati mwingine waweza kutuoko. Ujue umechaguliwa kuwa mariki kwa wakati huu. Hakuna wakati mwingine waweza kutuoko. Esta kwa maombolezo akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda kwenye marango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia mfarume ukiona vema waweza kuniruhusu ningie marangoni pako. Akamwambia mfarume ukiona vema waweza kuniruhusu ningie marangoni pako. Akamwambia mfarume ukiona vema kwa maombolezo. Uku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfarume akasimama akamtazama malikia akachukua yake akamnasia akasema nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufarume wangu
nitakupatia. Akasema nini ni haja ya moyo wangu, ote nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Sita wao maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na amani. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu mje na amani. Esa kwa maombore uku Wayahudi wakiendere sauti ya Malkia wao akapata sifa. Amani kwa kusikia bila Malkia wao akajua mapendelewa. Akamwambia mfalme, ukiona vema sasa nimeandaa meza karibu. Akamwambia mfalme, ukiona vema sasa nimeandaa meza mje na amani. Mfalme akasimama kazi wakuwa na huyu adui yangu mtesi na eni ya amani. Esa kwa machozi akamwambia, e Bwana wangu naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangazi wakuwa na huyu adui yangu mtesi na eni ya amani. Mfalme akasimama akamtazama Malkia kwa ghadhabu, akageuka akamtazama Hamani akasema, mtoeni nje Hamani tena mdigeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje ya Hamani tena mvikeni sanda nyeusi akavie huko. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watu Sasa mama
mji ule unameremeta sana. Ya watakatifu wote waliogopa Mungu watakaa pamoja naye na kupumzishwa milele. Watakaa pamoja naye na kupumzishwa milele. Awote acha anasa na zambi zote za dunia. Sasa nangoja kwenda kumulaki Bwana wangu. Sasa nangoja kwenda kumulaki Bwana wangu. Na tazama mji ule unameremeta sana. Mbinguni ya
nuka